Hello guys, karibuni katika channel yetu. Leo na somo moja napenda kufundisha guys ni jinsi gani utaweza kuangalia mechi za Simba na Yanga NBC yani kwa ujumla, na ni jinsi gani unaweza kuangalia mechi za kimataifa bure pasipo kulipia gharama yoyote. Kama uja subscribe channel, naomba usubscribe, comment, like na ushare ili uwe kwanza kupata matukio yetu kila yanapotoka. Hatua ya kwanza guys, utashuka hapo chini ya video hii, kutakuwa kuna kwenye maandishi pale, utagusa chini, utakutana na linki ambayo hiyo linki utaigusa, then utaenda kudownload hiyo application. Baada ya kudownload application hiyo utaifungua na utafurahia burudani. Channel hii inaonyesha channel HD, channel zinaonekana vizuri pasipo shida ya aina yoyote. Application yenyewe inaitwa Simba TV app. Application hii ni nzuri, sijapata kuona. Itumie, naamini utaipenda. Naomba usisahau subscribe, comment, like na kushare ili uweze kupata matukio yetu kila yanapotoka. Asante.